Brian, you can't teach bwana. Squeeze, you just see KDF na wanafundisha makanjo. Sasa ndio wanafundisha. Niliogopa nikaepa. Sasa kwa wapi? Amefunga ako ndani bwana. Walimshika. Wewe ndio umtoe. Uko na hiyo pesa? Si wewe ndio ulisema nini? Uko na hiyo pesa, Brian, do you have that money? Yuko nipea 10% ile nyingine mchungaji. Weapon zangu ziko wapi? Bunduki ama Biblia? Ah, ndio unataka weapon zangu ndio unataka. Ndashughulikia. Bunduki ama Biblia? Biblia, bunduki, Biblia pia ni bunduki ya shetani. Bado siku bunduki utatumia. Brian. Sawa, wacha niangalie. Halo. Yes, mchungaji. Inspector, long time, bwana. Long time, my friend. Undaka nini, mister? Nani, niko salama, watoto wako salama, bibi. Uko salama, lakini? Sasa, Inspector, kulikuwa na kuna mtu wangu hapo. No, I'm not doing any favors this time. This time, I'm not doing any favors. Na, si favor, ni unajua binadamu ni kusaidiana. Last time, uliniruka wewe na ile pesa yangu. Tot boy. Ndiye aliingia hapo juu jana juzi hivi. Mfupi na mapua kubwa na macho anaona kama jana. Huyo alikuja na watu. Unaweza fanya ile kitu anaitwa Baba Nyanduse. Baba Nyanduse. Sawa, on it. Thank you very much. Ndakufanyia ile kitu. Neat. And our friendship is not based on favors, eh? This is the last time. Thank you. And you'll pay for it. You'll pay for it. Toka masaa mahubiri imeanza. Toka shetani huko. Kila uvunacho utapanda. Nao malipanda mti akashikwa. Watoto najua ni mashetani nasumbua. The burden of Nineveh. God is a jealous God. Mungu ni wa jela, sema amen. Amen. Sema amen, atabarikiwa kwa jina la nani? Yesu! Ndio, na Brian atanijua. Nahum alipopanda mti wa zabibu, alishuka na ndimu, sema ndimu. Ndimu! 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 Bra.
the burden of Nineveh. God is a jealous God, a Lord of revenges. Amesema tukula na juu konja, shikilia hapa, hii ni tuzo, unajua zawadi, na kutuza zawadi. Amesema tujibonye. Luka, hawa. Hawa za uwezi pale kina ule nye anasema, hazo mefungua. Na unafunga kubwa kubwa. Uwe nje nitakula uwe gemu yako kangongo. Mwewe. Mwewe. Unakunywa hii, unakunywa. I thought you would be happy people. You guys are nipenda, na nakupenda. Like fellow Kenya, I don't come up with a lockdown, I'm going to lock out. Don't let me go out of the lockdown. Maybe you come and join us in another one. Cooler. I want to come and see Baba when you understand. No, you can be a meme. Kama Yesu wangu. Siwezi kuwata uingie ndani ya nini? Ya simo, na ubaki peja. Kwani wewe ni nyoka? Wewe unanyeka kwa simo la pewa, nipewe vili. Hey, kwani wewe ni simo ya mtu? Hey, I am your OG. Baba nanduze. Hata paka mzee na kunywanga maziwa. Hii maziwa nimelala, hii si maziwa pesa. Kwani ni wewe umelalia? I miss you, Brian. About you are the love of my life. You say what about you? I'm in Tuaco. Subscribe your kitu. Bora subscribe unangoja nini? Eh? Subscribe.
Ukuna deni bale usubscribe na ngoja rochafu. Mbaya shetani bwana like hiyo kitu bwana. Si like tu na ushare. Haikupost bwana. Subscribe. Subscribe. Bwana ni please. Subscribe.